Yani area koromatangi imekuwa ile ambayo huwezi tembea saa moja na simu umewekwa masikio, huwezi tembea na pesa yako umeshikwa kwa mkono rahisi, huwezi tembea ni yani unatembea na uoga, unatembea ni mtu yako lakini unatembea na uoga. Hao nao natuacha. Unatafutia mtu mwingine. Wewe unadhani unatafutia mtoto wako na kumbe unatafutia mwizi. Sasa mimi nikipata yeye na Marisa, yani tujue ni kama kuna collaboration between hao wezi. Wa huku sijui wanajuana na wa huko, kwa sababu tunashika mtu huku wanasema ni washikambi. Alafu huko sisi huko tumejaribu kuongea na vijana wakuwe busy wafanye kazi wajitafutie unga. Sasa kama tutapata sura nyingine mgeni, sisi wenyewe wananchi tumeamua mkono ifanye kazi. Kama serikali itachelewa, sisi wenyewe tukoe serikali. Serikali tumechoka. Tunanyang'anywa simu, tunataka kurepiwa na nyimu huko. Wanatembea tu mchana hapa. Wanatembea mchana. Nyinyi mnatembea usiku, mnatafuta bangi. Hatutaki hiyo mchezo. Tumekata. Tutaua mtu mkuje mbebe nyama. Hata siwezi sema ni 40, nimerudi chini. Wale wamefanya hii kazi, basi Mungu ni mzuri. Sababu wao jamaa wakikupata yenyewe usiku tu watakutoa. Ujue tu kwamba uhai wako hauko.